Kwenye updates za celebrity news hivi sasa tunafahamishwa kwamba founder wa WCB Diamond Platinum ameweza kumsign msanii mpya kwenye management yake ya Wasafi Record. Ni msanii ambaye anafanana kidogo na Rema kulingana na option ya mafans, lakini hivi sasa msanii huyu ambaye yuko kwenye page yako unaiona vizuri ni msanii ambaye ni new signee ambaye atakuwa na work alongside Zuchu, Mbosso, Lava na hao wengine ambao wamesainiwa kwenye kampuni ya WCB. Lakini Diamond mwenyewe aliweza kumpost kwenye Instagram page yake na akasema kwamba ni new signee wa Wasafi Records ambaye ataweza kureplace Rayvany. Kumbuka Rayvany aliweza kutoka kwenye kampuni ya WCB. Sasa msanii huyu ndiye ambaye anamreplace Rayvany. Asa ni yetu kwa sasa, kumbuka kusubscribe. Jina langu ni Monene, hii ni Kamonene TV, mnyonge mnyonge haki yake mpe, hakikisha kwamba una like video hii kisha usubscribe. Tupatane kwenye video nyingine, I'm out.